Bali, Bogo. Unafika hapa nini? Githiara Hospital. Oh, Githiara Hospital. Yaani, twende tunaenda huko pia. Eh, ni gapi? 300. Ati? 300. 300? Tu 3 mzae. Bali tunalipa 50. Unalipanga 50 na nani? Hapana. Saini 50 bwana. 50 nani? Unalipa 50 siku gani? Nalipanga na huwa naenda hapo kila siku. Nani anakupelekanga? Si mimi nafanya kazi huko. Na sasa nani anakupelekanga hiyo? Mwenye tu nimepata akipita kwa barabara nasimamisha 50. Hata kuna mwingine anachukua hadi 30. Hata wewe unajua tu hapo Githiara Hospital iko wapi? Najua kwenye iko. Na sasa umbaro unataka kulipa pesa ufala hivyo. Kwa nini tuchukua gapi? Nimekwambia ni 300. 300? Hiyo place hii alafu nisema mafuta pia imehike. So ni 300. Hakuna kama bargaining au nini kama hiyo. Hata hapa nitembea. Hapa mali naona hapa. Sawa, wewe tembea basi. Eh? Wewe tembea. Chukua 60 basi. 60 nini? 60 nini? Oh, ukiniangalia hivi unaona naweza kukona nifanya kazi hapa juu 60 bwana. Wewe unanifinya sana wewe. Na kufinya nini sasa? 300. Ni hata mtu mmoja. Unajua nyinyi wazai nyinyi ndo mnamaliza nini anduzi watu anduzi nyinyi. Hata unipepe fuke kazi. Oh wewe sasa hapa 300 hapa mali naweza tepea. Wewe sasa ukienda kazi ulipo mshahara 1000 utasikiaje? Ai. Masomo yangu inakaa 1000. Kwa hivyo sasa mimi sijasoma ni madharau, si ndio? Madharau ndio kwa maana unataka kunipatia pesa nini? Si lazima nikupatie naweza tepea. Unataka kunipatia coins, si ndio? Usilinganisha masomo yangu na yako. Sawa. Oh, si mimi sijasoma sasa. Ni unataka unipatie sema hujasoma. Nimekwambia achana 300 chukua 60. Sasa, fanya hivi. Nikuongezea 10. Ah, ni sawa. Nimekuongezea 10. Ni sawa, ni sawa. Fanya hivi. Kalia. Utachukua 60. Wewe kalia, acha nini mingi. Si tukubaliane hapa. Unajua mimi sitakai vujo. Na mimi huwa nachemukaga sana. Tukubaliane. Wewe kenya nimeona. Unanibeba na 60. Wewe hata si story ado. Wewe kenya uko nani madharau ati juu umesoma. Unadharau wase wanadumu. Hapana, umesoma kuniliko. Na wewe kalia. Umetosheka? Na wewe kalia. Umetosheka? Umesoma. Wazazi tunaoje jamaa mnako na madharau sana. Pesa ni gapi? Sawa. Tusisubuana mara. Tusikurubane. Wewe unasema. Mimi nakasirika haraka. Ah, unasema. Ukianza kujemuka, eh? Ikija kujemuka hii pikipiki yako utaiacha uende. Isiste. Na tusisubuane. Okay. Tusisubuane. So 60 sasa ndio bwana inanitoshea. Ayaya. Place ya 300 unanipatia 60. Ndio. Bali, nishuke, nishuke. Ah, nishuke. Njoke. Eh? Ati unaniambia ati 300. Nilipa kuchukua na degree 300. Eh? Unanidharau juu ya masomo. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi najua pesa ni 60 hapo. Sawa. 60 ndio nakupea. Eh? Ni hizi pikipiki najua hizo kupewa. Hii ni basari. Unapewa kama basari. Ukuja hapa ati unaniambia ati 300. Au unataka kununua plot na pesa yako? Utajua. Sawa. Eh? Mimi nifanye vile nimezoea. Wapi? Hauna license? Haujui kukubera na unaitisha 300. Sasa unaingia. Sasa mzae. Unaingiza kwa maji. Hiyo madhara yako tumesema sijasoma. Hapa ndo mali pesa yako imeishia. Wewe shuka. Umesoma. Nani amekataa hujasoma? Fanya hivi. Nani amekataa hujasoma? Fanya hivi. Wewe uko na degree. Wewe hata pesa yako staki unasikia? Yeah. Wewe unataka ushuke saa hii. Shuka. Sasa ni shuka. Umeniata hapa kunitisha. Hii maji kikombe moja ndio unanitisha nayo. Sasa shuka. Niko na degree 7 na ni za kuogelea. Kuna tatu za kuogelea. Sasa shuka. Saina. Shuka mzee, acha kunilipa masaa kama degree yoseni. Nipeleke idea yoseni ati. Wewe mzee shuka wewe. Na shuka niende wapi? Si unadharau, si ndio? Hapa. Unadharau kazi yangu. Nani unanitisha? Unadharau kazi yangu, si ndio? Nivitise. Shuka wewe. Hapa na shuka aje. Shuka. Wewe shuka wewe. Gai. Gai. Ilikuwa ifiki hapa. Ilikuwa ifiki hapa. Daktari. Kakusha daktari kwa na degree 7. Unakuja na gitari kwa na degree 6 wewe. Wewe. Na gitari kwa na degree 6.